$7 per liter. Ana isambongo mingi. Iyo ni pesa mingi sana. Epis. Ando makiregete kohada. Watu watoi sadaka. Sasa Anto alipika pale katika yani pale crime scene. Boss ukufi. Akamuuliza mjamaa wetu juu wako wa medadi. Boss ukufi. Akamuuliza boss ukufi. Ani kweli jamaa kwa medadi. Wakachukuana wakaja wakatuliza hapa. Sasa kadhia anamuombea lift. Anamuombea jamaa wetu lift. Wa hata kwa boda boda liva karara. Wewe kwani umekufa? Kumbe hawa pia nao hawakuwa medadi. Hakia nani hakuna mwenye ameguzwa na risasi. Risasi ziliguzaguza kwa ukuta. Juu ya kuchoka na mshangao wakaanguka wakazirai. Mustfuck, we have been shot. Nani ametufiaturia marisasi? Tumtemso kwa mshtiva. Hakuna gas. Liva ametoroka. Brother. Tumebaki bila kitu. Hata ya ranji hatuna. Tumshusema strashne. Sasa itabidi tuondokewe ama tupate kuondoa huruma zetu. Wacha tu hope ya kwamba tutumaini kwamba Liva ataweza kuhurumiwa na Mungu. Naye yule surapaya wake hapa basi JM ameamua. Unaenda wapi uniacha na watoto? Doge diga ni gweda kuira. Unaniacha kwa sababu ya wale makahaba? Ati makahaba. Farae. Uwezi niacha. Nagoenda. Takuira o. Doge diga ni liagua. Uwezi ukaniacha kwa sababu ya wana wake wengine. Follow me. Wewe. Surabaya. Mujinga. Ujui hata kugodhana ororo inagodhanago na muna gani. Wewe ukirara. Nikama. Ni kama kibuti kimerala chini. Uwezi hata tingika hata kidogo. Stupid. Akaacha kama ameumiza mke wake kwa sababu ya wale wako nje. Oi. Na akamwambia ninaenda kwa very big deal. Deal yenye nambayo itaniletea pesa mingi zaidi. Na niwena kukudhu. Faka he. Hiyo pesa nitapata na nitaikula peke yangu. Ameacha kama amemwambia mke wake vile. Na amemwacha kwa nyumba pamoja na watoto. Na remember mtazamaji, nyumba inafaa kulipwa. Hoi. Sura ni mbaya ikachafuliwa zaidi. Kumbe alipigia jamaa wetu simu. Anto niko waka. Liva alikuja kwa uma nyumbani. Bola kila mabe. Nimekula hani. Ate ngai. You are big deal with a lot of money. Ni matumaini yangu kwamba nyote mtaweza kuangamia. Ya kambia mke wake JM, hakuna deal yote niko nayo kwa sasa. Hata niko nyumbani. Esko hibi za nini zibota? Oi. Unajua kabla ujachukua mme wangu, tulikuanga familia mzuri iliyokuwa inapendana. Umeniharibia familia yangu. Akakata simu. Wa. Kubeja mali ya mwa kumpige nani jama wetu pare kwanza ukilipenda Gio. Akamuliza Gio. Shee, usama mpepo? No. Uko kwa ya house? Apana niko katika yard. Baibi kinaza hao. Wangora wananjua niko hapa. Uko wapi sasa hivi? Nasema pari na mea. Niko nyumbani kwetu. Koyo kaka. Kaa huko na usijaribu kutoka mpaka nifike. Akaamua kufika kule faster faster. Sasa naye babake Liva ni mzee Ojuang. Unaona? Mzee Ojuang ndiye baba yake Liva. Mama yake ndiye huyu. Jamaa badala ya kupeana pesa vizuri yanatupa. Mzee Ojuang akachamua pesa. Yaani miwani. Kisha kijana mama kanachungulia tu kwa mlango. Nini unafanya wewe? Huyu ni rafiki yangu. Sasa mtazamaji ndani ya hizi maeneo kuna shida kiasi kwamba wageni hawakaribishangwi. Liva kutomoa glasi ya kapea maji nayo, mama akaikapokonya. Mwekee ya plastic. Waza kuende boy. Eh? After kunyamaza kwa kipindi cha miaka 10, unarudi na kipii. Kipii chenye sijui umeokota wapi? Ha? Ah, sasa. Mzee Ojuang akasema hapana. Huyu jamaa ameleta mabaya yake hapa. Hebu kwanza atoke aende.
Vaut mieux toi. Uzuri wake ni gani? Ni upi? Je nourrissais. Wakati nilikuanga mtoto wa lika yako, nilikuwa nasaidia wazazi wangu na nasaidia kila mtu. Seka akute. Hii pesa umekuja nayo atuitaki. Unafikiria hiyo miaka 10 tumekuwa tukikula nini? Chukua pesa yako. Exa. Ya boss. Hadi hii wewe boss, siwacha niokota hii pesa tuishie. Hii pesa si yako. Mama akamnyang'anya jamaa kikombe kwa mara nyingine. Ulitoroka kama mwizi? Ukaenda ukawa mwizi? Na sasa ninajua uko kwa shida ndio maana umerudi nyumbani. Mbe akainuka. Ukiona kapodhe kaeusi na munaika meinuka, gadhe chunga. Jamaa anasema hata mbe anasema ili ingekuwa ni wewe ulidedi kuliko ndugu yako. Nipa akauliza babake. Ndugu yangu akidedi mlikuanga wapi? Mwanzo alidedi tu namna hiyo for nothing. Mpesa senki mlikuanga wapi? Le passe pas. Toka kwenda. Na mbe akaegoka niye. Hewa hibi yanapanyanga wazee watandiko na watoto wao. Criminal. Criminal. Uri wa ndugu yako. Jamari kasirika. Kiai. Aliwai papa yake ngumi. Ikedika umanie. Na kwanza anataka kuua babake. Anasema wacha nikamalizie. Ikedika umanie. Wewe tuende. Jio alifika. Jamaa nasikia kurudia babake. Nekedhi yegaka umanie. Wacha nikakamalize. Hey, kamalisha, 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 hey, kamalisha. Haya, tuingia kanisani siku ya leo kumesota. Ni Sunday na kumesota. Leo mapasta ndio wanajuaga wakati kumesota. Bas, after washirika kuondoka, kukaingia wafuasi wengine wa ajabu. Ni yule maru wakiwa na madam commander. Yo za nani? Uza kubina nana. Pamoja na JM. Bebele. Oya ngalama. Izako pa bien. Ulikuwa unanipigia simu usiku kwani wewe ni gangster? Madam akaambiwa. Bas. Akamwambiwa ileta pesa. Kidogo. Jayama akakamatwa. Kumbe wazee wameduda tayari. Na bunduki ikachukuliwa. Bas. Sasa huyu jamaa akikuuliza swali mrefu, ukoze kumjibu unatwangwa risasi. Ninyi wawili ni kina nani? Mimi najua mahali mafuta ilipo. Bas wewe ni wa maana. Na wewe? Bario. Ujui, wewe ni useless. Useless mambo. Achete le carburant. Mimi nataka kununua mafuta. Yani, after kanisa kutoa sadaka hiyo tu ndio umesave. Wewe ni businessman? Ama wewe ni mtu wa aina gani? Chukua risasi. Enda ukaongea vizuri na Mungu. Usijaribu kulilia kwa msalaba. Amuka twende. Tunataka mafuta. Pesa imeenda mtazamaji. Wazee sehemu na ambazo wanakanyangia wanasema Kinshasa the beauty, Kinshasa the garbage. La pire crotte de vache que j'ai jamais vu. Ati wa country is the worst kaupai I ever seen. Haya, tuko upande wa Kongo mtazamaji. Santa sana. Lima naye, hakuna uchungu zaidi kwanza kwa sehemu na ambazo wamepata pato na makauzi. Kumbe kwa kweli walifika sehemu zingine hapa. Ni sehemu na ambazo unasikia kwamba kuna warehouse. Na ni warehouse na ambayo kulikuanga tayari kulemba siku mehifadhiwa mafuta. Jamaa kasema inaonekana JM ako kwa katika big deal. Kijana kufika hapa kwanza akafahamishwa sikiza. Hatutaonana tena kwa sasa. Wewe ishia kwanza. Ai boss, wacha nikungoje. Akamwambia pana. Jio akajipanga na mbunde. Hizi tu ndizo nimebakisha. Naenda ununue ka Coca-Cola na kamkate kanusu. Wewe ni kibeste kyangu. Wewe ni boys wangu. Sawa eh? Yeah, you know. Si wacha nikungoje tu mimi siku nataka mkate na soda. Najua unataka nyama hata sio hivyo. Sasa kilichomuka kikiwa kimeboeka zaidi. Wazee wakaambiana something is weird here. Inasikia kuna yani pale wanasikia ama kuna sikika kukiwa hapa basi sio kawaida. Ololo yae. Bash. Wazee walikuingilia kama kawa. Lakini wamegojewa
unasemaga paka kungojea panya unakosea. Wa shalala. Welele yai. Maskini wa Mungu yani pale njio akaona mafuta kwa lori. Kwenda kupenya penya maskini wa Mungu, cheki kuwekelewa risasi. Fungwa moja. Huyu naye kwanza kandele akawekelewa ya kwake. Hivyo akaonekana oka. Apedo. Jirete. JM. You to say ngabwe. Yani unaweza nifanyia hivi JM? Oka. Ndogwendo. Jamaa kaitwa Judas. Unasikia? Kama kama hujasikia vizuri, hiyo nakurudishia ka nyuma. Yani alimwangalia akamuita Judas na akamwambia safiri salama. Huyu mrefu nakwambia. Hapana machezo. Sikiza vile jamaa aliitwa. Faton Judas. Eba, nenda Judas. Umefanikisha ndoto yako. Sasa jamaa kwenda kuchomoka, aliwekelewa ndaga. Makosa. Walala kwa mgongo. Hiyo ikamtamariza mara moja JM. Ça te plairait de terminer. JM Maina. Kwisha. La fumée va attaquer tes poumons. Alafu maskini wa Mungu kwanza pale besti. Cheveux. Alikuja kustuka zaidi wakati alikuja kupata watu wamededi hapa ovyo ovyo. Acha ujiga. Bumu na sasa nyanya. Naza masuerte. Naza na armi. Ande kumuru na ngola ya mwasi. Ni mtatinge linga batu. Sa ande kumuru kumune kuzi. Maibi. Niko na sister yangu ambaye hapa basi. Anaitwa Rosie. Kutoka hapa basi upande wa Angora. Ati Rosie. Namjua. Angalia hapa. Sister yako nilikuwaga na mfinya nikiwa Angora. Si unaona tulikuwaga kimoja. Eh, kuli mabwete. Acha ujiga. Piwa vili anacheka. Ili kuanga pavito yake. Nilipokea barua. Jamaa kapiwa hiyo barua ilikuwa fake. Dada yako alidedi kitambo sana. Lepiu salupa. Yani dada yangu wa shan dedi na munakuja kunienjoy. Est-ce que tu peux faire comme un homme? De ton mère, hein? Ta Chirurgie. George, did you say? Sorry. Najua kupiga watu marisasi upande wa nyuma. Kama wakuoni, hiyo ni kusema kwamba wewe ni muoga. Maskini. Wote wapelekane. Wote wawili shasha. Madam, ni soja akajifungua. Tongo moja. Kipenga chalala salama. Jamaa kaamua kusaidia. Tongo ya kwake. Mandam naye okera. Chukua hiyo. Kuja nikuonyeshe. Nimefunzwa na wale wanajeshi wa noma zaidi ambao hapa basi wanajulikana kama KDF. Do you know wana KDF or Slap Kobe Slojus? Hao kwanza watakaki kujua. Nyonge cha kweli. Ni mwanamke amenyonga. Woi, naona Elija. Naona Elija. Makosa. Woi, ndio huyo Nuhu, ndio huyo Nuhu. Acha ufala. Akavunjwa single. Lakini sasa madam, right on time, akatwangwa risasi. Ah! Anaitwa Mrefu. Jamaa wetu akainuliwa juu juu. Akaambiwa sasa utalia kama mtoto mdogo. Juu utachomeka uishe. Asante sana Caesar. Asante kwa kila kitu. You don't know what you are missing. Maisha bado ni mazuri hata ukiniteketeza. Nalipa ana hivi shetani ya mtu. Jamaa alichomwa. Live. Ndiye huyo. Maskini wa Mungu jamaa wetu liver. Liver akateketezwa. Kutambarizwa. Sasa mpumbavu naye pesa zote zenye walikuwa nazo wakaweka hapa basi bila shaka ndani ya sehemu fulani. Unaona? Ndani ya bag na akafunga mlango wa gari. Wololo yai. Naye madam sasa jamani mjinga ameamua kuacha gari na pesa apeleke mafuta ndani ya ruti fulani wa fulani.
Madam Kobe alichomoka na bonde. Akamuonyesha, wewe plus hiyo mafuta, you can go to hell. Washalala. Kijana akaona mlipuko. Uakalaisha. Binga likiwa limejaa mafuta likaweza kulipuliwa namna hiyo. Plus mrefu kila kitu ni kwisha. Naye madam after kupepeta ile ndinga mafuta aliweza kuaga dunia mara moja. Sasa kukabaki hakuna mtu mwingine yako hai hiyo area isipokuwa yule Anto. Na Anto anamtafuta jamaa wetu River. Lakini kijua kinapita pita kikashidwa. Mbona hapa kunanuka utajiri? Hatuna ni ilewa kinauzanga jugu. Kinauzanga jugu huku mtaani. Kikaamua kuangalia. Au! Kilipata hapa kuna do. We, the original. Sasa ujawa yuna mwanaume kubabika. Alikamata gari akagurumisha na mdomo na akaanza kuliendesha. Nam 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 nam. Ate what? Hilo hilo gari linafika adhiriva. Likapita kitengera isinya kajia do. Wawe mairo tisa. Au. Binga likasonga kusonga kijana. Uku kweli basi kwa kweli. Amembakia kuwa sonko stare kama hiyo. Na mkiricho na mwanzo basi ya kikosi kwa na mwisho. Hapa kweli tuki unyonga unyonga ukurasa wenyewe. Oscar Manda DJ kama kawa. Nikisema basi karibuni tena. Na Mungu awambariki. Swafi. Susu moyo na ponaka, pawe na